kwa familia 13,000 kutoka eneo bunge la Bahati baada ya mwakilishi wa wadi ya Bahati John Ndonyo kufungua miradi ya maji katika maeneo hayo ambayo kwa muda mrefu hayakuwa na maji. Kazo Jeffo na habari hii na nyingine kutoka mseto wa kaunti. Wakazi wa eneo bunge la Bahati wamshukuru mwakilishi wa wadi wa eneo hilo John Ndonyo kwa kuboresha maisha yao na kuanzishia miradi ya maji. Wakazi wa eneo hilo kuwa mikakati zaidi inaendelea kuwekwa na serikali kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali ikiwemo serikali kuu ili kuhakikisha maji yamewafikia wananchi zaidi nyanjani. Sasa hii tumeanza na maji, tutawacha leo, tutaendelea mpaka tuingie ofisi na baadaye tuendelee. Hata huko nje tunaenda tunakuta hana maji, tunafanya hivyo hivyo. Kwingine unaenda unakuta mtu hajakula for 3 days, 4 days, tunawapatia unga. Kwingineko, mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Machakos Rose Mulwa amewapa wakazi wa vitongoji duni eneo la Mlolongo, Athiriva na Movoko maji safi ili kusuluhisha uhaba wa maji katika maeneo hayo. Pia mgombea wa kiti cha ugavana kaunti hiyo ya Machakos, ndio kawaita, amekashifu vurugu zilizotokea kwa mmoja wa wafuasi wake, akirai polisi wafanye ili waliohusika wakamatwe. Kulikuwa na wajambazi ambao waliandamana pamoja na hao wanasiasa wa Waipa hapo Matungulu na wakapewa amri ya kumuondoa huyo mungwana ambaye alikuwa akisimama kando, na yeye mwenyewe alikuwa mwana campaign wa mheshimiwa mwana mule mbunge wa Matungulu. Na bwana Nzioka, au vijana waliandamana pamoja na mama mmoja, amekuja kutambuliwa na polisi, ameitwa Kalondu. Tumesikia leo huyo mama ni dada wa mheshimiwa wa Vinya Ndeti, na hiyo kikundi na ile genge la wezi walichapa mtu wetu wakamweka hospitali, lakini kwa sasa ameanza kupata nafuu na amepiga report katika police station ya Matungulu. Huku ya kijiri, msajili wa mahakama nchini An Amadi amepongeza juhudi za mbunge wa Tinderest Julius Meli kwa kushirikiana na idara ya mahakama kuleta huduma karibu na wananchi. Akizungumza katika mji wa Maraba alipofungua mahakama ya Tinderet iliyojengwa kwa kutumia fedha za maendeleo ya eneo bunge hilo, Amadi amesema hatua hii itasaidia kupunguza mrundiko wa kesi kwenye mahakama za humu nchini na kuwarai wananchi kutumia mbinu mbadala kutatua mizozo. Unfortunately, madam,